Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa AWR sauti ya matumaini kwa watu wote? Ni wakati mwingine tena ambapo tunatenga muda wetu wa dakika 30 kuweza kusikiliza kipindi cha AWR, hususan katika kipindi cha leo cha sera za ndoa. Bila shaka mwanandoa utakuwa tayari umejipanga kwa ajili ya kusikiliza mada ambayo itakuwa studio leo hii, na nikuombe tu ya kwamba hebu unapojipanga kusikiliza mada hii, tafadhali andaa akili yako kwa ajili ya badiliko kwa kila ambacho kitakuwa kimekugusa. Naamini msikilizaji utakuwa pamoja nami kupitia masafa mafupi ya mita bendi 25 kutoka hapa mkoani Morogoro nchini Tanzania, lakini pia kupitia Morningstar FM na kupitia njia mtandao ni www.awr.org. Mimi langu jina naitwa K Wilson, ambaye tutakuwa pamoja kwa muda wote huo. Msikilizaji, mada ya leo napenda nitambulishe kwako. Mada inasema majukumu ya mama na baba katika ndoa. Je, wewe kama mwanandoa, kama wewe ni baba, unajua jukumu lako kama baba? Lakini pia kama wewe ni mama, unalifahamu kwa uzuri kabisa jukumu lako kama mama? Au majukumu ya baba anafanya mama, afu majukumu ya mama anafanya baba? Hili likoje? Nikusiweze kuungana na mtangazaji mwenzangu Habib Mshana akija kwako na wanajopo ambao walikuwa pamoja katika kipindi kizuri cha sera za ndoa, kijadili majukumu mbalimbali ya wazazi hawa, baba na mama, hususan katika swala zima la ndoa. Na kabla sijampatia nafasi Habib Mshana na wanajopo wenzake, wimbo huu hapa kutoka kwao Amani Kwaya kule mjini Dodoma, wanakwambia aliyepata mke mwema. Aliyepata mke mwema amepata kitu chema, kwani kapewa naye Bwana daima siku zote wana furaha. Aliyepata mke mwema amepata kitu chema, kwani kapewa naye Bwana siku zote wana furaha. Na wewe bwana harusi, onyesha pendo kwa mkeo, siku zote msameane mkeo akikosa. Nyumba yenu iwe mbingu ndogo kwa watu wote. Now we're
Naam, msikilizaji, kwa wimbo huo basi ni fursa pekee kuweza kusikiliza mada ya leo. Sasa wewe mama ambaye unajisahau kufanya ibada nyumbani, unataka nyumba yako iongozwe na nani? Hilo swali endelea kuliweka katika akili yako. Napenda sasa nimkaribishe Sembeo naye atueleze tu jambo jingine ambalo anafikiria kama ni wajibu katika ndoa. Asante sana. Asante ndugu mtangazaji. Familia ni kitu ambacho Mungu aliweka makusudi duniani, kwa maana ya kwamba kwenye familia ndipo ambapo watu wote hutokea. Na hivyo alitegemea kwamba familia ndio ingekuwa shule ya mwanzo wa kila mtu. Na hivyo kumweka baba kama mwalimu mkuu pale na mama kama mwalimu mkuu msaidizi na wengine wote kama wanafunzi. Na kwa hivyo mama anatakiwa nani, baba anapotoka shule ile iendelee. Mungu amekusudia kwamba watoto walelewe chini ya walimu ambao ni wazazi. Lakini shetani akaliona hilo na akaiharibu ile shule pale Edeni. Na hivi mpaka leo shule hii ambayo Mungu alikusudia ndio iwe shule kubwa ya mwanzo kabisa ya msingi ya kumjengea mtu msingi wa mzuri wa kuendesha maisha mazuri ameiharibu. Lakini hata sasa tunaweza tukamwalika Mungu katika familia zetu. Ili tuweze kuwa na ile shule nzuri ni lazima tumwalike Yesu. Lakini bado shetani anaingilia katika shule hii. Kuna mahali nilipita nikamkuta mtoto mdogo, nilikuwa na mchungaji fulani. Mtoto huyu hakuwa na nguo na baridi ilikuwa kali sana, na baridi yenye mvua. Mama amesimama hapo hapo mlangoni anamwangalia mtoto anacheza cheza hapo nje, hana nguo. Nikamwambia mchungaji, maana nilikuwa na mchungaji, huyu mama itakuwa mume wake kasafiri. Kwa sababu kama mume wake angekuepo angemkumbusha kumtoa huyu mtoto kwenye baridi na kumvalisha nguo. Na wengine wanapeleka watoto wao shule wakiwa wadogo sana. Kengine nikakaona kama kana miaka 3 hivi au 4 kanaanika nguo, kako boarding. Sasa unategemea hiyo shule ambayo Mungu alikusudia itakuwa imeendelea kweli? Kwa sababu pale ndipo ambapo Mungu angejenga upendo na mahusiano mazuri ya wazazi na watoto. Lakini hilo linashindikana. Kwa hivyo wakina mama na wakina baba tunatakiwa kushirikiana katika shule hii ambayo Mungu ametupa tuiendeshe. Asante. Asante kwa nyongeza hiyo. Karibu Mama Urio. Asante sana ndugu Sembeo. Hapo umenikumbusha mahali pazuri. Walimu tunasema kwamba taasisi ya kwanza kabisa ya mtoto ya kielimu ni pale nyumbani. Na mara nyingi pale nyumbani panapoharibika, mtawalaumu tu bure walimu. Katika ile shule ya pale nyumbani ndipo mtoto anapojifunza adabu, upendo, utii, kila kitu anajifunza pale nyumbani. Uhusiano mwema na wengine anajifunza pale nyumbani. Sasa anapotoka akikosa hivyo vitu, kumbuka mwalimu wake shuleni anafanana aidha na baba yake au na mama yake. Ikiwa mtoto ni mahusiano mazuri na mama yake au na baba yake, mwalimu atamchukulia hivyo hivyo. Na ndio maana watoto wengi hapo wanakwama. Wazazi wengi hawaelewi siri ya mtoto kutokufanya vizuri ni nyumbani. Chanzo ni nyumbani. Lakini kwa kuwa leo ndugu mtangazaji, leo sio somo letu. Mimi leo nisimamie kwenye jukumu la baba katika ndoa ya Kikristo. Ndio. Na bahati nzuri hapa niko na wababa, sijui niangalie mlango umekaa wapi ili wakicharuka nijue pa kupita. Jukumu la baba katika ndoa ya Kikristo. Nilisema kwamba jukumu lililo kubwa kabisa Mungu alilompa ni kupenda. Upendo wa agape. Na kupenda huku wanaume wengi wamekwama. Kama wapo, wachache sana. Yule wangu anajaribu sana. Mungu naye alinipa. Upendo huu haujalishi mke wako ana tabia gani. Wanaume wengi anapenda kwa masharti. Huu upendo wa masharti sio Mungu anaoutaka. Agape. Haijalishi una mke mjeuri kiasi gani. Neno la Mungu linakutaka umpende. Biblia inasema hivi. Nimeshasoma ile wa Efeso 5:25. Sasa ninaendelea lile fungu la 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza. Kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Huulisha na kulitunza. Kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kristo analisha kanisa lake. Mpendwa msikilizaji, tunachofanya sasa hivi hapa
ni Kristo kupitia viumbe wadhaifu hawa ambao ni sisi kulilisha kanisa lake. Mpendwa msikilizaji, mume amepewa jukumu la kumpenda mke wake. Na kupenda huko kunaambatana na vitu. Tumepewa kielelezo ya kwamba mume ampende mkewe kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Lakini si hivyo tu, tumesoma fungu ya kwamba mtu anapaswa mume kuulipenda mwili wake kwa kuulisha na kuutunza kama Kristo anavyolitendea kanisa lake. Kristo anatunza kanisa lake na kulilisha. Kama hiki kitendo tunachofanya sasa hivi hapa, huyu ni Kristo kupitia viumbe wadhaifu sisi analilisha kanisa lake. Wanachofanya wainjilisti, wanachofanya wachungaji, tunapoenda kanisani mahubiri yale, ni Kristo analisha kanisa lake. Vitabu vinavyozunguka watu wasome, ni Kristo analisha kanisa lake. Kristo analitunza kanisa lake. Kristo analivisha kanisa lake. Kama si haki ya Kristo inayotuvisha, mimi ni wa kwanza nisingeweza kusimama mbele za watu. Jinsi ambavyo ni mdhaifu na ni mchafu, nisiyestahili kwa watu. Lakini Kristo ananivisha haki yake, ananistahilisha. Sasa turudi kwa wanaume wa leo. Unapaswa kumpenda mke wako, kumlisha mke wako, kumtunza mke wako, kumvisha mke wako. Kuna wanaume, mpendwa msikilizaji, si ajabu wewe unayenisikiliza na wewe ni wa kwanza. Mara ya mwisho ulimnunulia lini mke nguo? Hukumbuki. Mwanamke huyo anajilisha mwenyewe, anajivisha mwenyewe kana kwamba hana mume. Lakini baba huyu amekazana pale nyumbani, unajua? Mimi ndio mwanamume wa hii nyumba. Hamnijuie? Hamnijuie? Unafikiri kwa kufanya hivyo ndio utajulikana wewe mwanamume? Mwanamume anajulikana kwa kutunza familia yake. Na mwanamume anayetunza familia yake wala hahitaji kujitutumua. Inajulikana tu kwamba baba yupo. Baba amekuja jamani. Kuna wakina baba wapo tu pale nyumbani, mradi tu yupo. Yaani yupo mradi. Hana anachofanya. Hajui watoto wanasomaje, hajui watoto wanakulaje, hajui kama ni kodi ya nyumba inalipwaje, lakini yupo tu. Kama kuna baba wa namna hiyo, anaenda kinyume na maandiko matakatifu. Zinduka, bado hujachelewa. Rekebisha hayo maisha. Nashukuru kwa maelezo hayo. Tunaendelea kuona ni namna gani au ni majukumu yapi ambayo yanampasa baba na majukumu yapi ambayo yanampasa mama. Tunaendelea. Je, kuna jukumu lingine ambalo mmelifikiria kwamba hili linampasa mama au linampasa baba? Ah, ndugu mtangazaji, huenda labda mimi kwa sababu ni mwanaume, basi mimi naona tu ya wanawake. Sasa na wao wakituona basi watatuambia upande wetu. Lakini mimi kuna jambo moja ambalo ninaliona kwa kina mama. Ninapenda sana mama ambaye anapenda usafi. Yaani sisi akina baba tunapenda sana mama anapokuwa msafi. Mwenyewe kwanza. Usafi wa mwili, kwamba nywele zake anazitunza vizuri. Mimi ninapoondoka kwenda kazini, nikirudi namkuta mama ni safi kama kana kwamba na yeye alikwenda ofisini. Hata kama yeye anafanya kazi za nyumbani. Ninaporudi natamani kuona kama hakuvaa kiatu, labda kama amevaa kiatu basi kiatu chake kionekane kwamba ni nadhifu. Kama ni nywele, basi nywele zake ziwe zimekaa vizuri, amezichana nywele zake vizuri, ameoga, nguo zake ni safi. Lakini kuna wakati ambapo kweli kabisa baba unarudi nyumbani, unakuta mama hajaoga toka asubuhi, nywele hajachana. Tena nywele zenyewe zilisukwa juzi upande mmoja ziko hipo hipo na kiasi kwamba ukimwangalia kwa kweli unasikitika, lakini huna la kusema, unanyamaza kwa sababu ni chako. Wakati mwingine mtu anashindwa kujieleza au kumwambia, pengine umeshasema sana kwamba mama ujitahidi. Lakini vile vile ngoja niseme kitu kingine kinachohusu usafi. Wakina baba, au nijitolee mfano mimi mwenyewe, ninapokuwa nimesafiri, ninapotaka kupanga nyumba, nimefika safari, sasa nataka kuingia guest house, nataka kulala, kitu cha kwanza nitaangalia kitanda nitakacholalia. Nikiona ni safi na mashuka ni safi na taulo ni safi, nasema leo hapa ndio panaweza kulala. Lakini kitu cha pili nitakachofanya, lazima nitaenda toilet. Nitaenda kuangalia toilet ya pale mahali, ninakuta iko safi, inang'aa vizuri, na yani panapendeza. Unajua hapa pananifaa kulala. Lakini sasa fikiria umetoka labda guest house, umekaa wiki mbili, unarudi nyumbani, ndio unaingia chumbani kwako, ndio unakuta sasa lundo la nguo kitandani. Kitanda chenyewe tangu ulipoondoka baba kwa wiki mbili, shuka ni lile lile,
halijafuliwa, kitanda hakijatandikwa, manguo mengine yako hapo, nguo za watoto ziko hapo. Ukiingia chooni unakuta choo kina rangi ya njano, unaona eh, kwenye lile shimo lile, kama ni choo ikichoo cha nani hivi vyoo vya kukaa, unakuta kina rangi ya njano, hakijasuguliwa, hakijafanya nini, utamani kabisa. Kwa maana nyingine, kama mimi baba, sitamani tena kukaa pale nyumbani. Nitakuwa ninakumbuka kule guest house ambako nilikuwa ninalala vizuri, neti nzuri, nikienda chooni ni kuzuri, lakini nimerudi nyumbani neti ina vumbi kiasi kwamba mtu unaogopa hata kulala. Lakini vile vile ukiangalia maviatu, nguo ya watoto, ukienda chooni hakukaliki. Mwishowe baada ya dakika mbili unasema, jamani, naenda kumsalimu nani rafiki yangu hapo jirani, kwa sababu hata nyumbani utamani tena kukaa. Kwa hiyo mimi napenda mama ambaye kwa kweli anajali usafi, ambaye anaona kwamba usafi ni kitu cha kwanza kabisa. Baba ameenda safari, nikifika nyumbani natamani kuto kuona mabadiliko ya kule nilikokuwa, maana kule nilichagua mwenyewe, nilichagua mahali ambapo ni pazuri. Na nimerudi nyumbani sasa, natamani kuona lile chaguo langu liko nyumbani tena na kuzidi. Nitafurahi sana. Lakini kama nikirudi nyumbani nakuta mahali penye pachafu, hata kama kitanda chetu ni cha miti, basi kitandikwe. Sio lazima kitanda chetu kikiwa cha miti basi, hata kama choo chetu ni cha shimo, basi kule chooni kusafishwe, kuwekwe vizuri, kila mahali pakae vizuri. Kwa kweli inafurahisha. Lakini wakina mama wengine ni kinyume kabisa. Yani unafika chooni utamani watoto, kama ni choo cha shimo, wameenda wamejisaidia pembeni, ukienda kwenye choo hata kama ni hiki cha kukaa, choo kimepaka mahali pa kukaa hamna, mpaka unaanza tena baba umekuja unaanza kusafisha. Kwa kweli jambo kama hilo, mimi binafsi ninawaomba sana wale wakina mama, yule mama ambaye kwa kweli ana tabia hiyo, aiache ili tuanze sasa maisha mapya, ili aanze maisha mapya kuwa msafi. Maana usafi ni kwa ajili ya afya yako, na usafi na afya yako inatakiwa pia katika mambo ya Mungu pia. Asante sana ndugu mtangazaji. Ninashukuru kwa kutuelezea wajibu huo kwa urefu na kwa uzuri zaidi. Nikaribishe mtu mwingine. Asante. Mimi ngoja niichangie hapo kwa mzee Haule. Mzee Haule kwa kweli leo amegusa. Na wakina mama wanaosikiliza hiki kipindi, kama una akili, ina maana maneno aliyosema mwinjilisti hapa ni maneno ambayo kila mwanamume angeyasema. Sasa wewe mwenzangu, si umesikia, na hiyo ndio tabia yako. Tena kuna kitu hapa mzee Haule amesahau. Nyumba ina watoto wadogo. Kitanda kina ramani, kila aina ya ramani. Ramani ya Afrika, ramani sijui ya nini. Nikisema ramani mnajua namaanisha nini? Mikojo. Kwenye kitanda anacholala baba, mtoto ameachwa akakojoa hovyo. Harufu hata baba mahali pa kuweka hakuna. Na unajua kama kuna mahali pazuri, tunapoteza miaka mingi sana mwanadamu kwa ajili ya kulala. Kitanda kwa kweli malazi yawe safi, Biblia inasema. Ni mahali ambapo, na ndio maana nyumba nyingi hata mechi hakuna, uwanja wa kuchezea mechi hakuna. Sasa kama uwanja wa mechi hakuna, uwanja wenyewe umejaa visiki namna hiyo, mechi gani inachezwa hapo? Msikilizaji, kufikia hapo bila shaka utakuwa umebarikiwa na mada ambayo ilikuwa hewani, na kama utakuwa na maswali, maoni na changamoto, ni kusitu ya kwamba unaweza kuendelea kuiwasilisha kwetu kupitia anwani hizi ya pazi fuatazo: Radio Adventist Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni kama zifuatazo: simu za kiganjani namba 0767 506882, au 0784297297. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kupitia Facebook kwa jina la AWR Tanzania. Msikilizaji, kwa siku hii ya leo tunafunga matangazo yetu kwa muda mfupi tu, lakini kumbuka utaendelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea. Lakini kwa upande wetu wa idhaa ya Kiswahili, tutakuwa tumemaliza hapo, na kumbuka kwa siku ya kesho tutakuwa na kipindi cha Ijali Afya Yako na kipindi cha Siri za Ushindi. Ni kusia kwamba hebu jaribu kuona ni namna gani ambavyo utaweza kusikiza vipindi hivi. Bila shaka
hautakosa kitu kipya ambacho kitakuwa kinatoka hapo katika vipindi vili vya siku ya kesho. Langu jina naitwa K. Wilson, ambaye tuko pamoja kwa muda wote huo, na nikushukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kutusikiliza. Na ninapotoweka hapa studio leo hii, msikilizaji, na kuacha na wimbo unaokwenda kwa jina la Salama, ambao umeimbwa na waimbaji wa The Grace Alone, ambao ni kundi hili la waimbaji ambao sitaki kuelezea sana, lakini walipata tukio fulani basi wakajiunga pamoja na wanatupatia wimbo huo unaokwenda kwa jina la Salama. Basi nikusihi kwamba uweze kusikiliza. Zombie zangu zombie.